Minge kwa wewe. Singe jisumbua na kupoteza muda wangu kujinganiza kwenye familia za watu. Ningeliumiza kichwa changu nikajua jinsi gani nitakavyoweza kumtoa Carlos jela. Nilete ile simu ya mzee. Nitaangalia nione kama kuna chochote cha muhimu pale ndani. What? Kwa nini hukuipatia kipaumbele? Huu ni ufisadi wa hali ya juu. Wewe unajifanya unasaliti na kijiji. Kwanza nani asijua bosi wako ni shetani. Zimu ya swa. Alifanya mambo mengi sana makubwa tena ya kuudhi. Alimkata mkono Mazu. Kisha akarudi akamuwarina. Alafu akarudi akalifufua kaburi lake. Anateka. Na hivi sasa mimi najua madamu Bizena ankufa ataitumia ile title deed yake. Kwenye kwa ile shamba. Hapa ondoki mtu hapa. Atuendi. Kileo, fungua igeti wewe. Daktari, niko hapa kwa ajili hiyo. Niko tayari kukabiliana na matukio yote. Yawe mazuri au mabaya. Sawa sawa. Carlos kuendeleza uhuni hapa kijijini hapa. Piga kwa pesa akakusanya vijana wakaleta rapcha. Piga tandika moto. Piga handsome to people. Wewe una binafsi. Kwa hivyo mzee huyu kwanza ndugu zako. Piga. Na utaniambia ukweli. Ilikuwa kuaje mpaka Carlos akawa baba Kerina? Jafar. Nisa sijui waongea nini. Na tafadhali mimi sitaki kuulizwa maswali Jafar. Hebu niache at least nipumzishe hiki kichwa changu. Alisa? Alisa unaniona? Ni kweli, sisi tulimuuliza Carlos, tulimfuata Carlos tukamuuliza na akatuambia wewe ndo kuna ukweli unafaa kutuambia. Asema sasa. Mama, hebu tuambie ukweli. Sema. Umiswai mama wala mamuma. Umama alitue mganga amtopoe. Ani mapepo ya. Amepagawa.